Asante. Basi kwa heshima tu naomba viti vyote vikiwa vimezingatiwa na heshima kuu. Wakati huu ningeomba tu nimwalike gavana wa area hii mheshimiwa Julius Makao Malombe aka Chuma. Inakuomba ukija tafadhali you will recognize your colleagues later, but for now kindly just usher in our party leader. Kindly, karibu sir. Right honorable Prime Minister Raila Odinga, the Vice President Kalonzo Musyoka, Governor wa Makwiny Tula Kalonzo ambayo yuko hapa, viongozi wale wako hapa na nitawataja kwa sababu wengine tunajuana, mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye alikuwa waziri, ndugu yangu Wycliffe of Paranya alikuwa governor wa Kakamega mara mbili, na Professor Wajackoya kazi ambayo nimepatiwa ni fupi sana. Nimeulizwa kwa niaba ya watu wote wa Kitui County nikaribishe viongozi wetu wa kisiasa, na nikikaribisha kila mtu katika kaunti yetu ya Kitui, na nataka nyinyi wenyewe mudishike mkono pia tuwakaribishe. Tunawakaribisha, makofi nisikie. Mwaitu alawe baanze lilo. Kuna watu ambao wanaweza kusema hatuwezi ongea hivyo kwa sababu hii ni mazishi. Tunafurahia maisha ya our elder brother Willy. Alikuwa na miaka 91. Na mtu akipatiwa hiyo nafasi na Mungu kukaa maisha 90 years, hiyo wakati tuna musindikisha tunakuwa tunafurahia maisha yake. Kwa hivyo watu wasiwe na huzuni sana. Huzuni huwezi kosa, lakini tunafurahia maisha yake. Kwa hivyo kupiga makofi na kupiga mayowe vile mmepiga ni sawa sawa. Siwezi sahau Bishop Masumba ambaye alituombea vizuri wa huko USA. Siwezi sahau pia Bishop Kituba, Bishop Wangangi, na of course Bishop Emeritus Bishop Zimbi. Wapigieni makofi pia. Mazungumzo ya